What I didn't know is that they wanted me to confess. Nikasikia mlio wa risasi. Nikauliza ni wapi huko kunaibiwa. Hapo ndio nilijua Wanjuguna amekufa. He was just an innocent, good citizen whom they tortured to death. Baada ya siku kaa chache tu, akawa ni mtu hapatikani sana. The wheel of justice in Kenya doesn't move.